Habari ya wakati huu, natumaini uko vema sana na unaendelea poa. Naitwa PoLu Vocal kutokea Dodoma, Tanzania, na leo hii nataka nikupe hii mbinu ya kutumia chombo hiki tena. Chombo hiki ni chombo cha thamani sana ambacho kinaweza kukusaidia wakati unapofanya mazoezi sehemu yoyote. Inaweza ikawa eneo la kazi, inaweza ikawa nyumbani, inaweza ikawa uko kwa marafiki. Tumia chombo hiki kufanya mazoezi. Kwa kutumia chombo hiki kinaweza kukuzuilia au kukusaidia kuzuia mwangwi wa sauti kuenda mbali, kuzuia sauti kuenda mbali. Na utakuwa na wakati mzuri wa kufanya mazoezi bila kuwa na stress na mawazo kwamba nani ananisikia au nani namuudhi au nani namfanya anakereka au nani namfanya apate kupata kisikia kile ambacho nakifanya. So tumia chombo hiki kufanyia mazoezi. Unaweza kufanya mazoezi haya. Hiyo sauti ningeitoa hapa na kufungua, najua ungesikia kile ambacho kingesikika. Kwa hiyo nikitumia chombo hiki kinanisaidia kuzuia sauti kwenda mbali zaidi, sauti kuwa kusafiri zaidi. So tumia chombo hiki na mwisho siku utapiga hatua kwenye mazoezi yako na ufaidi wako kwa mazoezi. Hebu niambie kwa asilimia ngapi kama umeshaanza kuitumia mbinu hii imekusaidia sana. Asante kwa wakati wako na tumaini tutaendelea kwenda mbele na kupiga hatua zaidi kwenye eneo letu la uimbaji. Mungu akutunze sana, akubariki. Furahia mafanikio yako. Tuko na somo msimu huu na inaitwa Vocal Gym November. Unaweza ukacheki na mimi kupitia 0658071696. 0658071696. Nitafanya mawasiliano na unaweza ukajoin kwenye darasa kupitia njia WhatsApp. Tutakuwa na wakati mzuri. Naitwa PoLu Vocal kutoka Dodoma, Tanzania. Mungu akubariki.